ni Geoffrey Magembe. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Wengi wanajiuliza huyu mtu ameokoka, huyu mtu ampende Mungu. My friend, I am blessed and I am born again. Leo hii najivunia mahali ambapo nimefika. Leo hii niko Tanzania kwao Diamond. Yaani niko kwake Diamond ndani leo. Na nikasema ni vizuri ni wokoni wasalimie ni jamani maisha raha. Kwa raha sana. So tafadhali, ile kitu yenye nataka na tatu pendane, uache vitina, uache wifu, uache vitu mingi, kuongea mambo mabaya juu ya mtu. Hapana, tupendane kama watoto wa Mungu, watoto wa Mwenyezi Mungu, tupendane. Yeah, let us form a unit. Yeah? Wow! As a we are say yes! Geoffrey Magembe, producer Enoch B. Tuko leo, tuko ndani ya Tanzania. Jamani mji wa Tanzania unameremeta. Kwa lezangu. Waambie huko Tanzania, mji mzuri. Tuko ndani Arusha. Leo tumetembea huko, tumekuwa mkutano. Finally mkutano umekuwa very smart. Jamani. Yeah. Yes. And huko YouTube, subscribe Enoch B on the beat. Ama Enoch B, alorisi channel mbili. Guza kengele. Kubarikiwe. Unaweza ambia nini watu wa Kizi? Watoke nje wasinyeshewe.